Yeah, he said to me, the African ambassador, Ngwesa. Listen, usiku kifika ni kizaza. Unaishi kwa shida, unakosa furaha. Unakosa utakacho, unalala njaa. Wakati wenzako analala baa. Mungu nisamehe ikitokea nakosea. Kuna maisha ya starehe inatokea napotea. Kwa kuongea, kwa kutenda au kuwaza. Ukitokea usipopenda utashangaza. Maisha ni mzunguko wanazunguka pale pale. Wanaojazwa kwa mifuko wale wale. Wanaoimba na kuchana sare sare. Wanalinga huku wanafanya yale yale. In many ways I believe I'm the best. Nowadays money comes first. Ndo maana wanashine hata wepesi. Wanajua hata wakishindwa kuconfess. Garagasha. Mada mada, pige sim to wadili we nipe kishada. Kimugambo yuma neche, yeah, hizi ndaba. Nauliza woni niaje eji tupe ladha baba. Never give up, haso kila kona galagasha. Never lose up, maisha ni ubishi na kupasha. Pige non-stop, tena kila kona sababisha. Mpaka shut up, hakikisha zote zimekwisha. Kilometa 800 toka Mbeya babu. Nilikuja kwa basi usiniadithie tabu. Nini kilinileta haso, hilo ndilo jibu. Na wabunge wanajua, muulizeni hata sugu. Dangerous boy na tamba nyumbani ugenini. Najua kusubata haso, taneleza nini. Na sipigagi ngoma za kukaa kwa matop 10. Mi upigaga ngoma za kupata deal za show mikwani. Ha, garagasha, ha. Garagasha. Na kwa flows bado natisha. Na ntagaragasha mpaka pumzi itapokwisha. Niga kutoka Mbeya. Ukiniona utanijua tu hata ninavyotembea. Ukinidisi sikujibu ila lazima utapotea. Wengine wanasema jongo umeshawini. Unachotafuta ni nini? Kwa nini usile bata tu na sasa uko mjengoni? Nasema bado mpaka niwe level flani. Level za kina Katumbi, ndege binafsi angani. Kumbuka mara nyingi naongeaga kama utani. Sasa wedha ni matani. Utani utani, 2030. Chamwino au Magogoni, niko ndani ofisini. Mheshimiwa Rais. Anyway, I'm joking. I'm serious. I told you that we won't stop. Yeah.